Oh my God! Nenga chayogera kituufu. Ettaka ngo kiwuma. Akalira. Soyiro. Olwatuzisumula lusangamu ekitaba ky'amataka. Nenga badde ekyasagula. Mwana achogera muzungu nti soyiro. Soyiro. Omae sikula wewe mwenye gonda bera beri bekwata vale yo direm Oze muna garambi ko Hata buloka saa yako hapa. Ndio chakuja mcharo. Sio zimpe zonanga ndo kujamu. Kaserera mwana yakazalibwa. Jesus. Ngona kuwa ngosamu. Ngona ndilo mkono kwa kusaidia. Kazi ya husho mukazi iliwa asina badaje. Ngambo bibwatu. Chimai sikwiki ni wapo. Ndio chawe na babu. Uno wara dade ukiwa. Madawu zijange butongo banga. Wala? Daudi. Kwani funye yobo pia. Abuja. Mokola gagambo. John. Bali na kwanza mtago wache. Bata bale zinkwade kuonera le kwale ne kuloka Kati waze kola ki? Alina change. Nato ina tukulinchi. Nemba unofuna pipe unofunya omanyonga bwatigi. Ina maji. Mwe yaro. Huyo ina business. Ngine ina pipe hapo. Bakomile kuba ni Rebeka. Rebeka?
Bagwa milioni kwa hivyo nakola wewe chumi chikumi. Zote shikena na kukanga wakati. Yaga ching. Ndio doganga ya mto. Agambe ndimo mukazi yakazara. Mukazi akazala lebe. Agambe kazala kwa waka. Ebera nyu. Bazala bafunu. Nyenyamu katunya na kati ningo kula katoko kaje. Muri kirimu. Mukabaddemu naawe. Temubadde walabe bubi. Era kapayi. Kale era kapayi. Ina kiwa sabiri. Ara ngenderi ngalo kumbiwe ina ngama. Sina. Kale Ana mukula. Toko ngani nene. Izabanka ulya wangu. Nene na mama mpanga yimo bali. Era ya kusibije bulishe. Ndokwana kubera. Bele boligira mukalenga. Yasanyera. Nani shika. Ali ngaya mwenza naye. Nende dawe. Nani bikira bakubanja banka isaji mana jatale. Mara kisala. Wani kana tona wasi na utayo na nyubi. Kama maduka nekagwayo. Wala. Gamba bimbalambala sijua nayo kalani nyoka. Namba yendo bwana. Kano kikanene chile ya. Vuka fly ure gende. Yendo bolo. Nenyo kwa Mwana mwana. liko gundi. Olabi kwa kwa. Mzee Kenya. Mzee Kenya. Kwata. Kwata. Ngo nejimene mu kigawe Kongo. Bakenya bageragera kubonabona kusukula byo. Omuganda agamba yendo bolo.